Okay. Asante ni jamini kwa fursa hii. Mimi naitwa Lofti Matambo, ni mtangazaji na mhariri wa dawati la Kiswahili pale NTV. Na niko hapa na pacha wangu. Atajitambulisha mwenyewe. Na pacha wake Lofti Matambo, mimi ni Fridah Mwaka. Wanasema siku zote ukiniita nitaitika. Vile vile pia mwanahabari katika kituo cha NTV. Na umeitwa kaitika. Na nimeitwa nikaitika. Na mmependeza sana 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 sana. Asanteni sana. Na labda kwa haraka haraka tu mmejivalisha ama mmevalishwa na mtu? Kwa kawaida sisi huwa tunavalishwa na mtu, na mtu mwenye yuko hapa. Mtu mwenye ni pacha wangu Kichuna. Wambie duka laitwaje? Tuko na duka House of Kichuna. Pale unapata kila kitu. Yani tunashona kama ni suti, kama ni madera, kama ni manguo nzuri, kama ni nguo nzuri nzuri. Kwa hivyo ukituona hewani tumeng'aa, basi tumeng'aa kwa sababu ya House of Kichuna. Ndio ndio. Ni bidii yetu. Na labda huu mwezi wa Ramadhani mmefunga nyinyi ama makobe? Kweli kabisa, asitaka kufunga na wenzake mwezi huu huitwa kobe, lakini sisi si Waislamu, lakini huwa tunatafuta baadhi ya siku, maana tufanya kazi na ndugu zetu Waislamu, na kwa sababu heshima haswa kile Ijumaa kama hivi huwa tunawakumbuka kwa nguo na kwa dua. Kwa hivyo tuvaa mavalio ambayo yanaendana na dini yao, na zaidi pia tuwapigia dua, lakini tunatafuta baadhi ya siku ambapo tunafunga pamoja ili kuwasaidia, ili ule mfungo uwe waheri na uwe mwepesi kwao. Ndivyo tufanyavyo hadi siku ya mwisho. Sasa hivi tumemaliza 10 la kwanza ambalo ni 10 la rahma, na tutakuwa tunaingia katika 10 la pili, la tatu, hadi tumalize pamoja nao. Na kaa Lofti, wewe unajua sana mambo za Waislamu kule. Nimeishi nao, nimezaliwa nao, nimekuwa nao pamoja na Kichuna kule Mnarani, Kilifi, Mombasa, wapi. Kwa hivyo tuwafahamu. Pwani ni nyumbani. Hata ukikuja pale nyumbani pia utapata tunapika mapochopocho. Sisi hatujui kula hivi vyakula vya huko Nairobi vyetwa nini, mashakura. Sisi ni nazinazi, sukari sukari, unajua? Pweza pweza. Wewe wamwonaje? Muone kama unauna. Na labda wenye mmeishi Mombasa, mkalelewa Mombasa, mkaishi na Waislamu, hakuna siku labda mshaikuwa tempted labda kukua Muislamu? Mara nyingi sana, lakini uzuri kwa wale wote ambao tumetangamana nao kama rafiki, tumekuja kukubaliana kuelewana pamoja kwamba jamii ni Mungu mmoja, sote twamwabudu yeye, na lengo letu na azma ni kufika mbinguni. Mswahili akasema jamii ni nyumba moja, kwa nini tupiganie fito? Lofti, mambo vipi? Salama sana. Kwanza nataka kusema kwamba mnapendeza, mavazi yenu yapendeza sana. Ningependa kuuliza ile swali, ukaribu wenu nyinyi wawili, most of the time kwa pale kwenye screen, kuna vile watu wanasema mwapendeza, hadi watu wanaoneleni kama kuna vile mko kwenye mahusiano ya kimapenzi hivi. Hilo jibu, hilo swali nitamuelekezea mwenzangu. Msaidizi wangu atajibu. Lakini mimi niko na swali kwenu. Kuna shida gani tukiwa na ukaribu? Kwa sababu nyinyi wenyewe mwapendezwa na ukaribu wetu, ama vipi? Sisi tu watu shida yetu tu ni harusi tu, kwa niko harusi. Harusi. Pagieni kwenu. Na ningetaka kukuuliza Lofti, wewe na Tricky mkono karibu gani, wewe na MC Tricky? Tricky ni kakangu, Tricky ni kakangu wa karibu sana, manake tulifanya kazi pamoja katika kituo ambacho tulikuwa tukifanya kitambo Radio Maisha, na kipindi chake wakati ule kabla kuondoka kwenda kwingineko alikuwa anaingia baada ya mimi. Mimi nilikuwa nafanya kipindi cha injili kinaitwa Safari asubuhi alfajiri, na amsha watu na neno, alafu yeye anaingia anafanya Maisha asubuhi. Kwa hivyo pale ukaribu wetu ukawa na urafiki ukawa, tukitoka pamoja twapiga gumzo, tuingia katika mgahawa twala pamoja, tunywa pamoja. Kwa hivyo nikija hapa katika a Tricky comedy circuit, nimekuja kumshabikia, kumkongowea, kumshangilia na kumpa shavu ndugu yangu Tricky. Na nafurahia sana kwa sababu mti hata mbuyu huanza kama mchicha, mbegu inawekwa, inachipuka, inamea, na baada ya kuweka mbolea katika mizizi, mbolea hii ambayo inagawanya na serikali, lakini mbolea ya wajibikaji na kujituma, matawi huchipuka. Na naona Tricky kama tawi moja kubwa kutoka kwa Churchill, na ndio maana nimekuja hapa mimi kama mpenda sanaa, kuja kumfagilia pamoja na wenzangu, mpenda kicheko. Nimekuja hapa kucheka. Sasa mnaona kwa nini wanatembea na Lofti? Kwa sababu akizungumza anazungumza kwa niaba yetu sisi wawili. Umesikiaje hicho Kiswahili? Na labda Fridah, wewe kwako, wewe Fridah labda. Je, una mtu?
Ah? Lakini mbona nyinyi mnaumbea? Hapana, tunataka kuangalia sababu aweza kuwa na wivu labda ukitembea na Lofti, sababu kama ingekuwa wako ni wangu ningekuwa na wivu. Mimi nimekabwa, nikakabika, lakini hayo ni mambo ya kwangu. Mambo ya kwangu siyaleti katika mitandao. Ukiona kile ambacho mtaona katika mitandao mkitaka kujijazia, basi nyinyi jazieni. Mimi naomba kaka kumuulize amekabwa na nani? Amekabwa na nani? Ah, fagieni kwenu. Ndio kibwagizo hicho. Ndio kibwagizo. Na Lofti sasa tukiachana na labda na habari za za tricky. Kuna habari zimekuwa zikitrend sana ujivi jana na juzi. Naam. Kuna mwanahabari wenu mmoja alivamiwa pale wakati wa maandamano. Na sijui kama amefika wapi na labda mambo yake vipi. Pengine sitazungumzia kwa undani sana kuhusiana na hilo kwa sababu ni ilipofikia ni kama swala binafsi, manake ni swala la ugonjwa, lakini naweza sema kwamba kwa sasa hayuko katika hali ya hatari. Alifaa kufanyiwa upasuaji, lakini madaktari wakachukua picha yake ya CT scan na kufikia jioni walikuwa wamesema huenda wakasema hana haja kufanyiwa upasuaji kwa sababu dawa zitakwenda vizuri, zile ganga za mganga zimempatia mgonjwa wetu matumaini. Kwa hivyo tunataraji kwamba atatoka hivi karibuni, kama si kesho, kesho kutwa. Na isipokuwa tu letu ni lile tu kwamba tunaendelea kuhukumu, kukashifu na kupinga vikali tukio ambalo lilitokea kupitia mikono ya polisi na waandamanaji mpaka akajipata pale alipo. Lakini kwa sasa hivi pia wanahabari seti hawa ni maadui. Mwanahabari yuko pale kwa sababu ya kazi yake, na kazi yetu ni kwa sababu ya wewe mtazamaji. Kwa hivyo usituone kama adui, usichukue mau utupure. Unajua vitu za machozi usielekeze upande wa kwetu. Sisi tuko pale kazini, na kama si mwanahabari basi Mkenya yote hangejua ni kipi kinachojiri. Kwa hivyo kwa Eric Center pamoja na Timon wa KTN tunawatakia kila laheri, afueni ya haraka, lakini tunawaambia kwamba wali ni shujaa katika ulingo wa wanahabari. Pengine si wao peke yao, kuna wengine hata katika media yetu pia wameumia. Kuna msimamo gani kuhusu maandamano yanayoendelea? Bosi wangu atasema. Msimamo wetu katika maandamano ni kwamba unajua sisi ni wafanyikazi huru. Tasnia yetu ya wanahabari ni tasnia huru ambayo haifai kuegemea mrengo wote. Tukisema tutaka maandamano yaendelee, tumechukua mrengo. Tukisema tutaki yaendelee, tumechukua upande. Kwa hivyo si tutasema kwamba tutaangazia kinachoendelea. Kikitangazwa leo kwamba maandamano yamekoma, hiyo mwaiona kwenye habari. Kikitangazwa kwamba maandamano yanaendelea Jumatatu na Alhamisi, hiyo pia mwaiona kwenye habari. Kwa hivyo kwetu sisi msimamo ni kwamba tunataka uhuru wa vyombo vya habari, wanahabari waheshimiwe, waandamanaji pia nao wajue kwamba kuna wanahabari pale wengine wanarusha mawe na pia kuna mali za watu. Lakini sisi hatutasita kuangazia, manake mamlaka ya mawasiliano CA walikuwa wameandika barua wakasema kwamba vyombo sita vya habari vikome kupeperusha moja kwa moja ama vinyang'anywe leseni yao. Tukapiga kelele na wakaregesha, wakatupatia ruhusa kwamba tuendelee. Ni kumaanisha kwamba tumepata uhuru wa kupeperusha na ni sawa, si kinyume cha sheria kwamba tunafanya hivyo. Kwa hivyo huo ndo msimamo wetu kuhusiana kinachoendelea nchini. So baadhi ya wananchi wana acha nitumie kizungu kidogo, wana feel kama NTV inaegemea upande mmoja. Hilo ni ukweli ama uongo? Nafikiria kila mti wenye matunda upigwa mawe, na siku zote binadamu kama unasifiwa kulia kushoto mbele nyuma, jiangalie wewe labda uko na kasoro fulani. Kuchukiwa kwetu na pengine watu kusema tunaegemea ni kwa sababu ya taarifa zetu kutoka maandamano ya anze zimekuwa ni taarifa wazi, taarifa ambazo hazifichi. Tumetoka kama majagina, tumetoka kama miamba, tumetoka kama kauli pana na kinywa kipana cha jamii bila kutisha. Kama ni askari amepatikana kipigia watu, si tuamwangazia, tuamtaja hadi jina na kadhalika. Nafikiri ndizo ndo taarifa ambazo tumefanya watu wakafikiria tuna mirengo yoyote. Lakini kwa nini wakati wa uchaguzi uliopita, wakati wa kampeni tulisifiwa kwamba NTV ni kituo kimoja ambacho hakina pande zozote ambacho kinaegemea? Mbona sasa? Lakini ni hiyo hekima ya kusema kwamba mti wowote ulio na matunda lazima nini? Utapigwa mawe. Na labda Lofti na Fridah, hamuogopi ni maisha yenu ama sisi kama wanahabari
hatuogopi maisha yetu sababu saizi ni kama sisi ndo tunalengwa sana ndio. Wanahabari tumejitolea mhanga, lakini ngoja nikwambie usimwabudu binadamu, mwabudu Mwenyezi Mungu na yeye mwenyewe ndo anajua kesho yako. Kwa hivyo ukijitolea maisha yetu, tumejitolea kwa sababu ya kazi yetu na kwa sababu ya kazi ya mtazamaji. Mbona tuogope binadamu? Ndio maisha yetu saa nyingine kwa katika hatari, lakini yote tisa Mwenyezi Mungu anatuangalia. Na Lofti wewe labda na ama Fridah mmoja wenu tungeomba utuambie labda kwamba kuna wakati labda nyinyi wenyewe maisha yenu ishefika kuwa hatarini, labda mkapigwa mkaporwa. Mara nyingi sana mimi niko na visa kadhaa ambazo nimekuwa nikiangazia matukio. Kwa mfano kuna wakati nilikuwa Korogosho na Dandora, na nilishaizunguka. Unaona jinsi mlivyozungusha na mmenzunguka na mikrofoni, yalikuwa mapanga na nyundo. Na hatimaye makundi hasimu, kundi moja lijitokeza na kuomba msamaha na tukaachiliwa. Nishajipata katikati mimi mwenyewe ya vurumai, wakati ambapo Raila Molo Odinga alikuwa yarudi kutoka Marekani, kama mnakumbuka, akachukua barabara ya Likoni kuingia, akitaka kuingia barabara ya Jogoro Road ili kuingia Landis Road kuingia mjini, kulikuwa na vurumai, na mimi nilijipata karibu nzimie, nilifanya kumwagiwa maji ndo nikaamka katikati ya maandamano. Kwa hivyo inafika pahali pia tunazoea, tunakuwa na roho ngumu kwa sababu tusipoenda nani ataenda? Nyinyi mhitaji habari, nyinyi wana habari, lakini kuna raia wanahitaji. Kwa hivyo lazima tujitoe muhanga. Na jambo la mwisho labda tukimalizia, jambo mtaka kuambia Wakenya ni katika hali huu mgumu ambao nchi yetu inapitia. Katika wakati huu mgumu mimi naweza waambia kwamba tumepitia mengi kabisa kama taifa na tunaendelea kuyapitia, labda ni kipindi cha mpito. Waswahili wanasema jamii ni giza halikungi paka kuwe kuelekea kucha. Ikifika saa 9 alfajiri, saa 10 ndio giza la tanda. Kumbuka kwamba kunaenda kucha. Na wakati kama huo ndio unahitaji kutiwa moyo. Na moyo wangu ambao nautoa, natoa pia kama ushauri labda kwa viongozi wetu. Tumeona katika mtandao, mimi nimekuwa mstari wa mbele kati ya wale watu watano wa kwanza kumkashifu kiongozi na mbunge wa Nyali Mohamed Ali Jichopevu, ambaye alikuwa mwanahabari mwenza, tulikuwa pamoja pale KTN. Leo hii anatukashifu kama wanahabari, anasema kwamba tunafanya kazi kwa kuegemea. Mtu wetu wa NTV Eric Sinta Timon wamepigwa na tear gas kabisa, tumeona, na wametokwa na damu kila pahali. Anasema kwamba walikuwa wanafanya nini karibu na gari la Raila Molo Odinga, ambalo ni gari ambalo lilikuwa ndo linatoa sauti. Tumeweka mikrofoni kuchukua sauti ambayo itakuwa ni nzuri kwenda hewani. Kwa hivyo viongozi kama hawa, mimi najitokeza bila kugopa kwamba ndo tunafaa pia wajiangalie. Na inasikitisha kuona kwamba ni mtu ambaye alikuwa mwanahabari kitambo. Kwa hivyo kwa viongozi wetu na vile vile kwa wanasiasa wote kwa ujumla na wananchi, jamani, kila kitu tufanye kwa staho. Maneno kurushiana na kadhalika si mazuri. Na pia tusikubali wanasiasa watutenganishe. Pia tukifanya katika hiyo hali ya stahu, pia sisi kama vijana, sisi ndio viongozi wa leo na hata wa kesho. Hii ni funzo kwa Wakenya wote. Unapoenda debeni kumchagua kiongozi, wewe unachagua kiongozi aliye na hela ama unachagua kiongozi aliye na busara na nyoyo tu zile za kusaidia watu? Ama wewe ukidanganywa na 200, 300 basi unasema huyu ni kiongozi? Ni funzo kwetu sisi wote. Lakini yote tisa, fahali wawili wakipigana, nyasi ndio zinaumia. Na nafikiria mwisho kabisa ni vizuri sana tunapopitia mambo kama haya tuangalie maeneo ambayo tutakwenda kujivinjari kuburudika, na ndio maana sisi tumekuja hapa kwa Atriki Comedy Circuit, kwamba hatujaenda kutafuta mawe. Nasikia watu wanauza mawe shilingi 10-10. Sisi tumeamua tunakuja kucheka, maana yake Waswahili wanasema hakuna dawa bora kuliko kichekesho, na ndio maana tuko hapa. Mwisho kabisa, tuko live jamani, tualike watu ama yarekodiwa. Kama tuko live hapo ulipo, toka jamani, kimbia hapa Nairobi Cinema, tuje hapa tuchekeshe na Triki na wenzake wa hapa Kenya, wengine Uganda, wengine Tanzania. Tunasahau yale yote ya na kuna kaka pale, hebu njoo kaka kidogo hapa, njoo. Anaitwa kaka Zema. Kaka Zema ni mwanahabari shupavu, mtangazaji wa michezo na kadhalika. Pia yeye ameamua kuja kucheka, kuondoa moshi wa tear gas ambao ameukula wiki nzima. Au sio? Labda niulize swali, mnaomba kuambia the sitting president na Raila Odinga, mnaomba kuambia nini katika kaka Zema angalau pia msikie sauti? Watujali sisi kama wananchi tu, hicho ndicho cha muhimu, kwa sababu wakijijali wao sidhani kama taifa litasonga. Wakitujali sisi kama wananchi, wajue tunataka nini, wafahamu malilio yetu, na imani kwamba taifa litasonga vizuri sana. Kwa hivyo muhimu ni maslahi ya mwananchi wa kawaida, yule hasla, yule mama mboga, yule jamaa wa nduthi,
niambia anafaa kuweza kupewa majukumu mbele kabisa. Najua na kuongezea nafurahia kwa sababu sasa hivi watu wa Azimio wamejiita pia mahasla. Watu wa Kenya Kwanza wamejiita mahasla. Wanasema sote twateseka. Kwa hivyo basi hasla yote yashughulikiwe bila kuangalia mirengo ya kisiasa. Nafikiri kilio ni cha Wakenya wote. Kwa hivyo nyinyi mnaangalia hili swala kabisa ni swala la njaa la Kenya mzima na si swala la kuangalia kama ni kipande gani huko ama huko kabila gani au. Nafikiria tukiangalia vipande na mirengo ndio tutakuwa tunapoteza dira. Kwa hivyo hata tumetoa wito kwa mara nyingi sana kwa viongozi wenyewe wanaotoka nje na kupiga kelele katika maandamano waweke kipaumbele matakwa ya wananchi. Yao binafsi sisi hatuyajui. Mimi hapa nikiulizwa kwa nini watu labda wanalia kuna shida gani, mimi nitasema wananchi wako na njaa labda washukishwe bei, haya mengine mimi ni yao wenyewe ya kisiasa. Na kama mnavyotuona pia tunang'aa kwa uswahili uswahili jamani. Sasa asante. Thank you so much. Thank you.